Vincent Ogolla, mama ambaye amezuiliwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa zaidi ya mwaka mmoja, angali hospitalini siku nne baada ya baraza la madaktari KMPDC kuandikia hospitali hiyo barua wakimtaka Susan kuachiliwa. Hata hivyo, hospitali inasisitiza kuwa familia ya Susan haijatoa mpango wa kulipa bili hiyo ili aruhusiwe kuondoka. Kwa siku nne mfululizo, Vincent Odipo mumewe Susan amezuru hospitali hii ya Kenyatta akiwa na matumaini ya kuondoka na mkewe. Saa tatu baadaye, anarejea akiwa na mwingi wa mawazo. Kulingana naye, hospitali ya Kenyatta imekuwa ikiwazungusha hata baada ya kuwapokeza barua hiyo ya baraza la madaktari nchini. Tanzia siku ile walipo tuhoji, wakaeka kwenye vyombo vya habari, tulishukuru sana kwa sababu tuliona ni mwangaza. Lakini mwangaza ule ni kama umefifia kiasi. Kwa sababu kutoka Jumatatu tunakuja tunaambiwa tu imeenda urudi kesho, imeenda urudi kesho, imekuwa ni kama mimi sasa naishi huko. Kulingana na familia ya Susan, mwaka jana walikubaliana na hospitali kutoa hati miliki ya shamba, lakini baadaye hospitali hiyo ilikataa ikidai haitoshi kulipa bili hiyo. Mumewe Susan anadai kuwa wamefanya kila wawezalo kuafikiana na hospitali ya Kenyatta bila mafanikio. Sijawahi ona mkuu ule wa kitengo hicho kutoka Jumatatu hiyo, haonekani, naambiwa mara yuko mara yuko. Sasa juzi nilipokuja nikaandikiwa ile barua, jana nimekuja kuuliza kwamba anafaa kutoka lini. Akasema yeye ni kuandika barua peke yake, mambo ya discharge hajui. Tulizungumza na afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Daktari Evans Kamuri, ambaye anashikilia kuwa familia hiyo haijafuata njia zifaazo ili mpendwa wao aruhusiwe kuondoka. Kulingana na Daktari Kamuri, familia ya Vincent Odipo inastahili kukutana na uongozi wa hospitali na kukubaliana kuhusu njia mwafaka ya kulipa bili polepole. Susan Ogolla amezuiliwa hospitalini humu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, asiwaone hata wanawe. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.